Haimaanishi kwamba ameniachilia. Mimi wacha nikwambie, ningetaka kuquit gospel itakuwa shida na itakuwa ngumu. Kwa sababu ukiwezi quit mtu ama uwezi kuhama kwa nyumba ya mtu na uende na vitu zake. Nikiangalia magari zangu nimepewa na Mungu. Nikiangalia manyumba yangu nimepewa na Mungu. Nikiangalia hata umaarufu niko nao, mimi hata sina talent, nimepewa tu, Mungu ameamua tu nijulikane. Nguo zangu, vitu zote vizuri ni Mungu. Sasa mimi nikiesema namwacha Mungu, nitabidi niondoke bila kitu. Na hata maisha yangu ni Mungu amenipa. So basi mimi bila Mungu ni bure. Basi. Lakini sasa unajua ukitania mitandaoni kuna watu ambao wanasema ya nini kwamba unamchezea Mwenyezi Mungu. Unajua wale watu ambao wanasema unachezea Mungu ni wale watu hawamjui Mungu. Unajua watu wengi wanaongea tu juu ya Mungu. Biblia inaniambia, I knew you before you were even born and I predestined you. Na kabla nitoke kwa tumbo ya mamangu Mungu alinijua. Yaani Mungu hata jina langu ameandika kwa ganja ya mkono wake. Mimi Mungu ananipenda sana. Mpaka akamtuma mtoto wake akakuja afe kwa msalaba kwa sababu yangu. Sasa relationship yangu na Mungu, naomba hawa wa Kenya na wa Tanzania na wana East Africa msiingililie, kwa sababu nyinyi mnamuona Mungu kwa kumsoma. Mimi Mungu ni baba yangu, tuna interact. Tunafanya projects pamoja. Mimi nafanya, yani mimi ni mtoto wa Mungu. Sasa umeelewa, watu wakianza kusema wewe unamtania Mungu na natania baba yangu, si baba yao. Wao wanaelewana. Na baba yangu ana shida na mimi. Baba yangu ananipenda na anajua mimi DNA yangu, maisha yangu, hata nikifa saa hii mimi ni mtoto wa Mungu. Sasa watu waseme natania Mungu, mimi natania baba yangu basi. Baba yangu. Basi kama ni jokes tunamake jokes na baba yangu. Baba yangu mwenye alinitoa mimi, nitupo na mamangu nikiwa mdogo. Mimi nilikuwa chokora, nilikula kwa pipa. Ule Mungu ambaye aliamua kuwa baba yangu wakati babangu alikufa nikiwa na miaka 5. So ule baba mwenye alinilea tangu nikiwa miaka 5 akanifanya ringtone. Huyo baba yangu, tunapendana. Huyo namtania ni baba yangu. Amina. Bana umehubiri. Kwa hivyo chopa, which month? Ta launch very soon. Which month? Twende step by step. Mimi napenda kuwa mtu ambaye yani ule mtu ambaye huwezi expect anafanya nini. Okay. Lakini chopa ipo. Chopa ipo. Na pia niwaambie wale watu ambao wanapiga kelele, Mungu anaweza amua hata gari ije next week. Babangu ni wa miujiza. Mungu anaweza amua ikuje after next week. BMW 8 ya yellow. Sicheke sana. Wasijipige kifua. Baba yangu. Okay. Kuna watu kule mitandaoni wanacheka jinsi ambavyo unaandika Kizungu. Kizungu hiyo ni seriously ama ni za kutania tu? For your information, I don't owe anybody an apology na explanation ya Kizungu. Mimi after all kwa hii dunia, ile language nafaa kujua ni kuongea. Hata si Kiswahili ama Kikisia ama Kiluya ama Kizungu. I am just supposed to speak in tongues. Hiyo ndio language ambayo lazima niongee. Yaani hiyo ndio baba yangu wa mbinguni ananitarajia nijue ku speak in tongues. Hii mambo nyingine Kizungu sijui nini shida yenu. Kifrenchi sijui nini. Peleka huko bana. Asante sana chairman. Nimeshukuru sana na naomba watu wote wajue kwamba ringtone haezi ama kwa Yesu, kwa sababu Mungu ni baba yangu. Siwezi ama. Amina. Usihame. Okay. Huyo ndo chairman wa gospel musicians wote Afrika. Yeye ndo chairman. Naitwa Sultani mwenyewe na of course hapa ni Rangers TV.